unakataza? Niulize. Unashindanga hivi? Kwa simu 24/7. Unapatia bibi time za ngapi? Bibi ananingoja. Ni kutafuta. Ako patient. Au ni kutafuta? Eh, ako patient na simu expectant. Unatafuta nini? That's a deep joke. Toka hapa Charity. Haya, wacha tukatafute Tebi anafanya nini huko? Ana prepare nini? Okay, hii ndio maisha. Hii ndio maisha. Nakwambia hii ndio life, hii ndio life. Umeng'ara hivi unaenda Valentine? Ngoja tu, wewe ngoja tu. Jesus, mimi nimeng'ara tabaka. Ni mimi. Unapeleka wapi? Unapeleka wapi? Tulize mister. Amekwambia? Au nimuulize kwenye anakupeleka. Alafu rudi. Oh yeah, sawa. Haya, tulize. Aki wacha, nimetumwa kwako ya mwisho tu. Nimeomba nikuulize. Mnaenda wapi Valentine? Tuko kwa nyumba. Kwani watu wanaenda mali? Kwani watu wapendi kwao? Kwani wewe unaenda mali? Guy, mimi siendi. Si ukae kwenyu. Guy.